graduation ya shule ni kubwa sana inaenda February. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuambia wazazi wetu wote katika msimu huu wahakikishe wasiachilie watoto wao, waingize watoto wao kwa private studies ili wasijivinjari na kusahau masomo yale ambayo wamefanya. Vile vile natoa mwito kwa watoto wote kutojiingiza kwenye mambo ya madawa kulevya, mimba za mapema na mambo ya kutofuata nidhamu. Tuna shida ya maji, na shida hii haiko mahali pamoja. Nimezungumza kule kwangu nilipokuwa nikimaki sherehe kama hii, nimemaliza Jomvu ndo nikakimbia hapa, na nimesema kule na hapa nasema kwa sababu county commissioner yuko hapa, governor na wengine wote. Kuna mtu anaitwa Soda pale Mazeras, ana ufisadi mkubwa sana katika kutupatia cubic mita zetu za maji hapa Mombasa. Na leo mimi nasema nikiwa kiongozi, nilitoa ultimatum kule Jomvu, na leo pia nasema hapa, kati ya hii wiki ikiwa hatushirikiana pamoja kuwa na crisis meeting to address this issue, basi hatuna budi tutatafuta njia nyingine ili tumuue huyo Soda hapo, watu wapate maji na waweze kuendelea na hali yao ya maisha.